mwingine moyo hauna sababu ya uchaguzi kama moyo wako kunichagua mimi. Asante kwa kunichagua. Ninakupenda sana. Siwezi kumpenda mwanamke mwingine. Hivi ni kwa nini Leila ananichukia? Leila akuchukia? Nitakufa na gato. Gato anahusika vipi hapo? Kosa langu ni nini? Kupendana na Sozi? Nina mimba. Mimi na wewe tunajua fika kwamba mtoto ni neema na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ulizima simu kwa nini? Simu? Kila kitu kilianza kubadilika. Usiku mwema. Acha kuhangaika Sozi. Unajua kwa nini ulipewa vidonge? Naijua hiyo. Hakikisha kumgusi Sozi and I mean it. Sozi, don't cry.